It's funny that we change only during Ramadan, and we return to our sins after that. We forget all the promises we made to Allah. We forget. Wezangu na wahusia kila siku, tumcheni tuepuke maasia miezi yote jamani. Tuwe na jema tabia, ni bora tujifunzeni na tusije jitutia. Hello, ma. Salaam alaikum. Alhamdulillah, shukuru Mungu. Hakuna kwambia na shida ya mapeni, mama nisaidie na mapeni. Ndio ma, ndio ma, nakuelewa ma, naelewa. Ndio kawaida ya ulimwengu ma, ya mkumba mtu yoyote. Sawa. So jua tena ulimwengu wetu umalizi matatizo brother. Tatizo. Mambo nyumbani. Alikuwa na shida na mapeni. Shida na mapeni. Kwa sababu ngapi? Shilingi 3000 brother. Sawa jua nakudai wewe. 3000 tena sahihi. Brother, mimi najua nilipo ndo nakupatia. Najua yote mimi kama unidai, lakini sasa brother, sio jua ulimwengu leo mimi kesho wewe. Mwanzo mtu ulipa. Kisha lipa ndo wakopesha wengine. Wewe wadai tu wakopesha kupesa na kudaia. Sawa brother, ikiwa maunazo, nisaidie na hizo mimi nitakulipa kwa pamoja zote zile. Sina mimi nitakuongezea nini? Wewe lipa ni kuongezea nini? Lipa ni kukopesha hivyo ndio. Uwezi basi. Ndio angalia, kwa sani yako bana, matatizo brother. Sikopeshi, nenda kakopeshe kwa wengine. Sasa, wewe afadhali utafute mtu mwingine akukopeshe, ni sieli. Wewe ni bora nifanye hivyo ndugu yangu. Mwanzo umechelewa kwa nilipo, unajua mpaka sasa hujani nilipo. Bora kakopeshe mtu mwingine, nenda zako. Wewe hapo nakudai wanisaidia baba leo. Sawa. Yes, kama unilipi mimi sikopeshi na kulikopeshaje? Nenda zako. Sawa, si nimekuelewa bana. Sitakutumia hizo shilingi 2000, sio utaka shilingi 2000, nitakutumia. Bana galeka mambo ya Simba Simba, na afadhali tuachane bana mimi na bana. Salaam aleikum. Mtume bana. Salaam aleikum. Wa alaikum salaam. Vipi ale bro, bro mambo vipi? Bona cheta sana. Bro, bro afadhali ukae. Bro. Alhamdulillah. Safi bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Brother afadhali nimekuona ndugu yangu. Ndio. Brada liko na shida bwana. Kwa natokea na matatizo bwana. Matatizo tena gani? Naiuza simu yangu ndugu yangu. Matatizo sana. Shida
shilingi 2000? Ndio brother, matatizo. Ah bro, uko serious bwana? Shilingi 2000 si mkubwa hivi? Kwa matatizo anapatikana matatizo. Bebi wangu, ndugu yangu, bebi wangu ataka shilingi 2000. Bebi tena Ramadhani hii tumaliza bwana, siku karibu tutaanza kusema bebi bebi. Atakufanyia nini sasa mambo? Sio mambo ya Eid tena yaingia ndugu yangu. Unajua tena Ramadhani kimalizika kuna Eid bwana ndugu yangu. Sasa Eid lazima watu watoke na mabebi zao bwana. Eid umefanya ibada juzi juzi tu bwana. Alafu hata kusema mambo na starehe tena. Ndio hivi swacho ndafurahi na mapepo zao bwana ile. Haifai bwana, haifai bwana. Tumaliza juzi Ramadhani, leo atakufanya tena mambo. Wewe nipe tu brother simu kubwa, nipe shilingi 2000 tu ndugu. Lazima nikupe rasia bwana. Yezi kuwa utachukua shilingi 2000 uende ukaenjoy nayo wakati umefanya juzi tu Ramadhani, umaliza ibada. Alafu atakufanya mambo zako bwana siku hii. Wewe mbaya haramu shehe, kufurahi haramu, umefanya juzi ibada, sasa hiyo atakufurahi. Furahi nini? Sisi Waislamu bwana, haifai bro, haifai. Brother utanipa shilingi 2000 ama mimi nakukwasia kwamba usiuze simu bro. Mambo na kuenjoy pia hizi mambo, sio unajua umefanya juzi tu ibada. So hata ningekwambia tu ya kwamba bro usiuze na uachane naye kabisa, hata kama ni mambo na maasi achana naye bro sana. Afai kabisa. Si ulimwengu kawaida bwana, kuna dhambi zote, dhambi hiyo ni dhambi tena. Brother nisaidie kwa sana yako, simu kubwa nipe shilingi 2000. Bwana siwezi kukusaidia. Siwezi kukusaidia ndugu yangu. Hiyo ni dhambi, kitu unaenda kufanya ni dhambi tu. Juzi tu umefanya ibada, leo atakufanya dhambi. Dhambi tu. Brother bana da. Brother mimi naona hata hukunisaidia. Afadhali wewe. Nakusaidia Sheikh, hiyo ni dhambi, usifanye mambo haya bwana. Hafai bro, nakwambia tu yani. Siko ubaya. Dini haituruhusu. Ndugu yangu afadhali wewe. Nikuahidi unapofanya ibada tena, sio hivi. Sheikh usifanye hivyo. Ama kweli niliambiwa kweli mimi na ule ustadhi. Niko katika hasara mimi. Kwa nini nisifikirie mimi kama niko kwenye hasara? Mimi nilitaka kuuza simu, nilitaka kukopa kwa ajili ya kwenda kufanya maasi, kwa ajili ya kwenda kumfurahisha mwanamke. Mimi sinatoa kwa zile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sinatoa katika ibada mimi. Vipi katika mwezi mzima mimi niharibu ibada yangu kwa siku moja? Kwa mwanamke mmoja aniharibia, nipe stress kwenye akili yangu? Ah, mimi ya kweli niko katika hasara. Wallahi mimi naona kuanzia leo, kuanzia saa hii nitarudi kwa Mungu na nitabakia katika toba na nasuha. Wallahi. Ibada msikitini jamani, tudumisheni, ikitoka Ramadhani tusirudi madhambini. Ibada msikitini jamani, tudumisheni.